uzima wa milele, wengine wapate kifo cha milele. Kwa hivyo mtakapomwona Yesu, uelewe hukumu imeshatolewa na kiyama kimefika. Na anasema nini mwalimu? Msikifanyie shaka. Msikifanyie shaka kiyama huyu na huyu Yesu. Na nifuateni. Na Mwenyezi Mungu anasema nifuateni. Hii ndiyo njia. Hii ndiyo nini? Njia. Njia iliyonyooka. Wapendwa, kwamba kumbe njia iliyonyooka ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Yesu. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Kama vile kitabu cha Yohana 17:3 inasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, mwaminini Mungu wa kweli na Mungu pekee na Yesu Kristo aliyemtuma ndio uzima wa milele. Chukua nafasi ndugu mpendwa, vitabu vya dini vimedhihirisha ya kwamba uzima wa milele ni yeye pekee yake, umwamini Mungu wa pekee na kisha umwamini Yesu Kristo ambaye alimtuma ndio uzima wa milele. Hakuna uzima kwa mtu mwingine. Uzima unapatikana tu kwa Yesu Kristo na ukimwamini Mungu wa pekee na wa kweli. Mwalimu, tunataka tuweze kuangalia. Naam. Kwa nini tumwamini huyu Yesu? Yohana 14 mstari wake ni wa kwanza mpaka 3 kisha ruka aya 6. Inasema. Ili tuweze kutangaza maswali ndugu mpendwa. Ukiingia tu nasimamisha ile somo na uweze kuulizia swali. Hata nyinyi ambao mmeketi hapa, ukiwa na swali njoo kwenye meza ya maswali, usipite kando. Ndugu yangu jambo, karibu karibu karibu, wanje uweze kujaa pale. Soma mwalimu anapokuja 14:1 mpaka 3. Haya. Msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu. Huyu ni maneno ya Bwana Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu? Niamini nini na mimi? Yesu anasema kisha muamini yeye. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Yesu anasema nyumbani mwa baba yake mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia. Kama makao hayage kuwepo Yesu hangetuambia. Maana naenda kuandalia mahali. Yesu anasema nimeenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, ndio nitakuja tena kuwakaribisha kwangu. Yesu anasema atakuja tena tukawakaribishe kwake. Ili nilipo nini na, ninyi nanyi muwepo. Asante mwalimu, twende aya ya 6. Yesu akamwambia. Akasemaje? Mimi ndimi njia. Yesu akamaliza akimwambia Tomaso na wenzake, mimi ndimi njia na kweli na kweli na uzima. Na uzima. Mtu haji kwa baba. Mtu aji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tutaangalia somo kwa undani. Kwa hivyo uzima wa milele uko kwa Yesu. Haya, mkaribisha ndugu yangu, mpatie mic. Ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Salamu. Nashukuru. Jina langu naitwa Toto Julius. Mimi naitwa Ben Pero. Ben Pero. Nashukuru bwana. Ndugu yangu, umesikia somo ya siku ya leo? Nasikia, nimepata njiani lakini sasa sijui kama naweza toka kando na nasikia vile unahubiri, lakini naweza toka kando na hiyo mjadala nikuulize swali. Uulize swali lingine. Ah, wewe ni wa dini gani? Mimi ni msabato. Hiyo ni dini ama ni dhehebu? Unaloandika wewe ni sabato? Kristo. Wewe ni Mkristo? Yeah. Aya, mpe mwalimu aya, uulize swali lako. Unajua, unapatanga watu wanatumia historia. Wanasema kulikuwa kanisa la kwanza ni Catholic. Wakiuliza kanisa la kwanza ni Catholic, ambapo hizi zingine ni zilitoka kwa Catholic. Alafu sasa hiyo hayo maandiko yanakuja yanasema kutoka. Weka mic vizuri sikike. Usio na wasiwasi. Hiyo mic tumia vizuri tu. Hamna wasiwasi. Ndiyo isikia kila mmoja asikia. Ambapo wanasema hizi kanisa zingine zilipelekiwa kutoka kwa Catholic. Hiyo ni maelezo. Hayo ni maelezo. Haya. Alafu ukija kwamba kwa Biblia wanasema nchi iliumbwa siku sita, siku ya saba kastarehe. Sasa nataka niulize. Alafu wanasema Biblia ilikuwa inasomwa na mtu mmoja. Sijui kama hayo maneno ni kweli ama ni wrong. Unaweza nijibu kulingana na maandiko? Aya, manake swali lako hujauliza. Yale maelezo ndio unadai kwamba ni kweli ama wanadanganya? Nataka tuende na hayo maelezo. Sasa wale, kwa sababu umekuja kwa maelezo, wacha nikuulize kwa maelezo pia. Ulipofundishwa alikuambia Katoliki lilianza lini?
Manake inaonekana umekuja umepata habari habari vizuri. Sasa nakwambia ilianza lini? Hizi president nataka nikuulize hivi. Naam. Hizi kanisa zilipelekewa kutoka kule. Ilikuwa ni gani na gani na gani? Sasa mimi sijui kwa sababu wewe ndio umeleta habari hiyo, lakini nataka nikuulize ulipopata habari hii alikuambia kanisa hilo lilianza lini? Unajua unaisoma kwa history. Kwa historia? Ndio unasoma tu. Si maandiko? Si maandiko. Sawa sawa, msomaji. Ampatie msomaji. Ndugu yetu anauliza, anasema yeye alisoma historia tu. Alisikia. Ndiyo. Lakini kwa sababu amekuja kwa ajili ya umma na apate maelezo, kuna andiko watu tumia sana kudai ya kwamba kanisa ilianzishwa hapa. Mwalimu Mathayo 16. Nimsaidie kidogo. Naam. Mstari wake wa 18. Mathayo. Naam. Mtakatifu. Ndiyo. 16 kuanzia 8. Anzia 18. 16:18 maandiko matakatifu yanasema. Ndiyo. Nami nakwambia wewe. Wewe ndiwe Petro. Nani anasema maneno hayo? Nani anasema maneno hayo? Ni Biblia. Nani alinukuu nani? Ni sawa Biblia, lakini nani anayasema maneno hayo? Mpatie mwalimu arejea pia alipate kuelewa. Tuanzie 13:13. Naam. Basi Yesu. Haya mpe. Nani anasema maneno hayo? Ni Yesu. Haya mpatie arejelee tena. Nami nakuambia wewe. Wewe ndiwe Petro. Na juu ya mwamba huu nitafanya nini? Nitalijenga kanisa langu. Haya mpe. Kwa hivyo hapo Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye nani? Wewe ndiwe nani? Petro. Na juu ya mwamba huu atalijenga kanisa langu. Kwa hivyo watu wengi husema kanisa lilijengwa juu ya nani? Ya Petro. Na wewe unasema imejengwa juu ya nani? Ya Yesu. Haya mpe. Mwalimu ili kwa sababu anasema hapo maandiko yanasema na wewe ndiwe Petro. Tuangalie maana ya Petro ni nini? Kwa sababu wengi wanadhani ya kwamba kanisa lilijengwa juu ya Petro ambaye ni mwamba. Hebu tuangalie leo tupate ufahamu ili aweze kuangalia. Ndio fungu ambalo wengi wanatumia ya kwamba Petro ndiye popu wa kwanza. Petro alikuwa ameoa. Popu wa leo hawajaoa. Haya soma mwalimu Yohana 1:41. Yohana 1:41 pale. Yohana 1:41 maandiko matakatifu yanasema. Haya. Huyo akamuona kwanza Simoni. Ndio. Ndugu yake mwenyewe. Huyo ni Andrea kaenda kaona Simoni ndugu yake mwenyewe. Akamwambia tumemuona Masihi. Maana yake Kristo. Ndio. Akampeleka kwa Yesu. Ndio. Na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni. Mwana wa Yohana. Ndio. Nawe utaitwa Kefa. Tafsiri yake Petro. Au jiwe. Mpe. Kwa hivyo tafsiri ya jina Petro ni nini? Ni jiwe. Kwa hivyo Yesu alisema atajenga kanisa lake juu ya jiwe au mwamba. Sasa alisema atajenga juu ya jiwe, ya na, mwamba. Juu ya mwamba. Yeah. Na kwa hivyo Petro maana yake nini? Jiwe. Kwa hiyo Petro alikuwa mwamba? Sasa unajua ni mfano alitoa kwa Petro. Nataka tuone tafsiri yake. Yesu mwenyewe anasema hapo. Wewe ndio Simioni ambaye utaitwa nani? Kefa. Tafsiri yake ni nini? Ni jiwe. Kwa hivyo Petro si mwamba. Haya, tuangalie mwamba ni nani, mpatie sasa alafu tuweze kuangalia. Kanisa likujengwa juu ya jiwe. Kanisa lilijengwa juu ya nini? Mwamba. Mpatie. Soma mwalimu. Wakorintho wa kwanza 10:4. Inasema 14 Wakorintho wa kwanza. Ndio. Inasema. Ndio. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Ndio. Kwa maana waliunywa mwamba. Ndio. Kwa roho uliowafuata. Ndio. Na mwamba ule. Ndio. Ulikuwa ni Kristo. Mpe. Mwamba ni nani? Ni Kristo. Na Kefa ni nani? Petro ni nani? Hiyo Kristo. Hiyo jiwe. Sasa Kefa ni jiwe. Ehe. Hiyo Petro. Ndio. Mwamba ni Kristo. Ni Kristo. Na kanisa likajengwa juu ya nani? Juu ya mwamba. Ambaye ni nani? Ni Kristo. Kwa hivyo kanisa hili kujengwa juu ya nani? Yaani haikujengwa juu ya Petro. Very good. Kwa hivyo kanisa lilijengwa juu ya nani? Ya mwamba.
ambaye ni nani? Ni Kristo. Kwa hivyo kanisa la kanisa lilo la kweli lilijengwa juu ya nani? Ya Kristo. Lakini wakatoliki wanasema kanisa lilijengwa juu ya nani? Ya Petro. Sasa utafuata gani? Utafuata maandiko. Utafuata historia ama utafuata maandiko? Maandiko. Alafu ile ile kanisa ambalo Kristo lilijenga halikuanzia hapo. Hebu soma mwalimu, mpatie Matendo ya Mitume 7:31. Sikia sasa, kanisa lilikuwa kuanzia lini? Kwa hivyo Katoliki si kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwepo hata kabla Katoliki haijakuwepo. Na baadaye maana ya Katoliki ni universal. 7:31. Aya, mpatie soma. 31 inasema. Ndio. Musa alipoona akastajabia maono yake. Endelea. Akayastajabia maono yake. 30. Inasema 30. Ndio. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima Sinai katika mwali wa moto kijitini. Endelea. Musa alipomuona akastajabia maono yale. Uh-huh. Alipokaribia ili atasame, sauti ya Bwana ikamjia. Ndio. Mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, na Mungu wa Isaka, na Mungu wa Yakobo. Ndio. Musa akatazameka akashudhubutu kutazama. Ndio. Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako. Umeanzia ngapi mwalimu? 30. Ehe. Niko 31. Ndio. Ana 38. Inasema 38. Ehe. Yeye Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Aya, mpe. Wakati wa Musa kulikuwepo na kanisa jangwani. Kulikuwepo na kanisa wakati wa Musa jangwani. Ndio. Ehe. Sasa ilikuwa ni kanisa gani? Hapo sasa ndio maswali yako. Sasa ndio nilikuwa nataka kukuonesha ya kwamba kuna kitu moja. Naam. Nataka tuelewane. Ehe. Mbapo ile swali unajua nilikuwa naulizia hivi. Ukiangalia wakisema mic vizuri. Ukiangalia wakisema kwamba kanisa ya kwanza ni Catholic na ilikuwa inasoma Biblia. Biblia ilikuwa inasomwa na mtu mmoja. Sasa hiyo ni historia. Alafu ukija kwa Biblia, hata kama umenijibu bado ukiangalia mwanzo wanasema Mungu aliumba nchi siku sita. Siku ya saba akastarehe. Hiyo kitu nilikuwa nataka nijue ni hii. Kama alistarehe, wale wa Katoliki walikuwa wanafanya ibada yao Saturday ama Sunday? Hiyo ndio swali nilikuwa nataka unijibu. No, swali lako alilipa hilo, umeongeza tuswale. Labda sasa nimekosea. Naam. Naomba msamahani. Naam. Lakini sasa ile ibada walikuwa wanafanya, walikuwa wanaifanya siku gani? Sababu wanasema unajua hakuna jina Katoliki, wewe ndio unaweka. Na usiseme, usiongeze mawazo yako mwalimu. 3:5 methali. Inasema. Ndio. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Ndio. Wala usizitekemee akili zako. Aya, mpe. Ndugu yangu Ben, unaambiwa umtegemee nini? Bwana na moyo wangu wote. Wala usitegemee nini? Akili zangu. Sasa katika kitabu cha Mwanzo 2, Mungu alistarehe siku ya saba. Hakuna jina Katoliki. Sawa sawa? Kweli. Katika historia ulivyosema, wanadai kanisa lilianzishwa wakati wa Mtume Petro. That's why St. Peter's Square. Ikaanzishwa huko. Na wakasema imejengwa juu ya nani? Ya Petro. Hapana. Wanasema imejengwa juu ya Petro. Lakini kanisa la Mungu limejengwa juu ya nani? Ya Mungu. Ambaye ni nani? Kristo. Sasa utafuata iliyojengwa juu ya Kristo ama iliyojengwa wanaodai jengwa juu ya Petro? Utafuata yenye imejengwa kwa Kristo. Na ya Yesu ndio nasema alipumzika siku ya ngapi? Ya saba. Mwanzo. Tangu mwanzo. Umesikia? Umeelewa? Nimeelewa. Asante. Swali lingine? Swali lingine nauliza. Naam. Ni utaratibu gani tunafuata? Ni vigezo hipi tunastahili kufuata wanawake kwa wanaume ndani ya kanisa? Kwa fasi. Oh, kwa hivyo nauliza. Wewe unaamini namna gani? Unajua nimekuuliza unifunze. Ujui? Nataka sasa umesema sijui. Lakini mbona ukauliza swali juu ya kanisa wa mavazi gani? Unajua sababu gani nauliza? Naam. Kama tunaendanga kanisa, unajua
Binadamu ameumbwa macho anaangalia, anatamani, anaona, anafanya nini? Hata pia umetamani. Mimi binadamu. Alafu sasa ile kitu nauliza, unapata pasta wengine wanakusomea, wanakuambia ajistil mafazi. Mhm. Mafazi ya kujistil inamaanisha inafunika. Ni pasta ama maandiko? Wewe unielewe tu hivi. Hapana, nataka uweke mambo vizuri hapa. Hataki kupuka unafuata maneno ya pasta ama unafuata maandiko. Ni maandiko. Ah. Oh. Lakini unakuta wengine anachapa miniskirt. Ben, nimekuelewa. Pia yeah. Mavazi na mwalimu alizungumzia hapa. Endelea kukaa na sisi utapata kujua, lakini nataka nikufundishe kitu kimoja. Mm-hmm. Kwamba unataka kujua vile mavazi. Wacha kabla sijakupeleka kwa Biblia, wacha nikufundishe kwa maadili ya kawaida. Mm-hmm. Ukitoka hapa sasa hivi, uende vyumba vya kujisaidia. Umepata mechoro wa namna gani? Skati na roni. Wewe ukiondoka leo utaingia gani? Ya roni. Ya roni, eh? Sasa kama watu wa mataifa wanajua, serikali yetu ya county inajua, serikali yetu ya Kenya inajua ya kwamba wale wanafaa longi wanaingia hapa. Na ukimwona wale ambao wamefaa longi na ni mwanamke, anaingia wapi? Anafaa ingia ya wanaume fasi. Kwa nini? Maumbile peke yake yanakufundisha. Sawa sawa. So kama hiyo umejifunza kwa hiyo kwanza, basi mwalimu, hebu tuweze kuangalia. Naam. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 22:5. Hivyo tuko rahisi tu tumalize namna hiyo, ili tuweze kumkaribisha mwalimu. Kama una swali, mwingine akiwa na swali, bali tunashukuru. Wakati kesho utakuwa na usiondoke bado. Tunapokaribisha mwalimu. 22:5 inasema. Inasemaje? Mwanamke. Asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Ndio. Wala mwanamume. Eh. Asivae mavazi ya mwanamke. Mpe. Maandiko inasema nini, Ben? Mwanaume. Weka mic kwa mdomo. Mwanaume afae mavazi ya mwanaume, mwanamke afae ya mwanamke. Hii. Na akivaa mwanamke akivaa ya mwanaume? Amalizia andiko. Inaendelea kusema. Eh. Kwa maana, kila afanyaye mambo hayo, ndiyo, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Haya, mpe. Ben, leo kimwona mwanaume amevalia mavazi ya mwanamke, anaonekana namna gani? Machukizo kwa Mungu. Je, Mungu atapendezwa na yeye? Hakuna. Na ukimpata mwanamke leo anavalia mavazi ya mwanaume, inampendeza Mwenyezi Mungu? Yes. Haya, amua mwenyewe. Ukitaka kumpendeza Mwenyezi Mungu, kauli ni yako. Lakini ombi letu ni kwamba tufuate amri ya Mwenyezi Mungu. Barikiwe. Karibu kesho, kama una swali lingine utakuja kwenye meza ya maswali pale. Lakini leo tunafundisha pia, mwalimu. Tunafundisha kipekee, tunakaribisha wote, na kabla ya kuendelea mwalimu, ningependa tuweze kutoa dua. Tuwaombe wale ambao mtaondoka na wale ambao tunakaribisha. Tutakuwa na fundisho fupi na maandalizi ya mafundisho ambayo yatakuwa yakiendelea katika majuma haya mawili. Basi hebu na tuombe. Baba Mungu, muumba mbingu na nchi, asante kwa kujidhihirisha siku ya leo kwamba ukombozi uko kwa kuamini Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tusaidie wenyeji wa jua kali, Mungu, tukapate kuamini hilo na uzima wa milele utakuwa juu ya kila mmoja. Tusamehe mahala ambapo tumekosea, Mungu. Samehe wenyeji wa jua kali, Mungu wetu. Tusamehe na sisi pia popote ambapo tumekosea, kwa kuwa tu wanadamu. Asante kwa neema yako inayopatikana kwa Yesu Kristo, ambaye kwa hilo tumepata msamaha na ondoleo la dhambi. Tusaidie, Mungu wetu, kila mmoja asipotee katika mji huu, bali zote tupate ule uzima wa milele. Tunapoanza kipindi kingine cha jioni hii, utubariki na mtumishi wako mbariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Tunakaribisha wote, ndugu wapendwa. Tunajua kuna wale labda wameondoka kwa ajili ya kuandaa chakula cha mtaa jioni. Lakini jioni hii tutakuwa na mafundisho ambayo natuelekeza kufahamu tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea, ili Yesu arudi mara ya pili. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, kaa nasi kila jioni, tutakuwa na fundisho hili pia, ya kwamba kila mmoja tuweze kufahamu imesalia tuko wapi ili Yesu aweze kurudi, imesalia matukio yapi ili Yesu aweze kurudi mara ya pili. Mwenyeji wa jua kali, ni wakati wa kipekee. Usiwe mbali, kajongea jongea hapa,
ili pia uweze kupata mafundisho haya. Ni njia kipekee, ndugu mpendwa, kuna nyakati ambapo itafika utatamani kutaka kujua mafundisho haya, lakini hautapata nafasi hiyo. Ni wakati wako wa kipekee kwamba umejaliwa kuweza kuwa na kikundi hiki hapa ili uweze kupata mafundisho haya. Karibia ndugu mpendwa, kesho tutaanza mapema na tupate mafundisho zaidi. Ndugu mpendwa mwenyeji wa hapa, usione mkutano huu kana kwamba ni mkutano tu kawaida. Ni mkutano wa kukuandaa wewe kuonana na Yesu mara ya pili. Unasikia matukio yanatokea duniani. Unasikia mwanaume ameamkia mke wake na kumwangamiza. Wanawake wameanza kuwa waume zao, kuamwakia asidi wakiwa vitandani, na hata kuwa watoto kwa sababu ya shilingi tano. Watu wanaangamia, lakini watu hawashangai. Watoto wa shule wanachoma manyumba zetu, wanachoma wa shule. Watu wanazidi kuuliza kwamba ni kiboko tu imetolewa. Ndugu wapendwa, kuna sababu, ni dalili za kuonesha kwamba kuna tukio kubwa ambalo si mbali liweze kutokea katika dunia hii. Ni nini kinaangamiza dunia, ndugu wapendwa? Kaa nasi ninapomkaribisha mwalimu ili upate ufahamu zaidi. Mwalimu, karibu viwandani. Msomaji pale tu amulikie taa, atafutie taa. Asante sana wapendwa, tunashukuru Mungu sana tena kwa siku hii ya leo, maana ametujalia nafasi hii ili kwamba tuweze kuendelea na kusikia ujumbe wake kama vile ambavyo amekusudia, watu wakaji wa mji huu wa jua kali wakapate kusikiliza. Kwa hiyo kama uko mbali kule, karibia karibia tunapoanza ujumbe wa leo upate kuelewa tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi, kwa sababu Bwana ako na ujumbe ambao anataka wakaji wa mji huu wa jua kali wakapate kusikiliza na kuweza kufahamu na kuweza kufanyia kazi. Kwa sababu gani? Mwisho unakaribia hivi karibuni, na Mungu anataka watu wote wapate kufikiria toba, ili Bwana atakaporejesha ufalme wake asije akapotea mtu hata mmoja. Petro ni wa pili sura yake ya 3 na mstari yake ni 9. Kwa hiyo ukiwa mbali, ukiwa karibu, karibia upate kusikia ujumbe ambao ni wa ajabu, ujumbe ambao unaokoa dunia kipindi hiki tunachoishi, wakati historia ya dunia inapozidi kufungwa taratibu. Soma andiko hilo, mtumishi wa Mungu. Bwana hakai akawi kuitimiza ahadi yake. Na usikilize mkaji wa wapi hapa, wachi wakali, upate kusikia jambo moja. Maandiko yanasema Bwana hakawi kutimiza ahadi yake. Ahadi yake ni gani? Kwamba anakuja kuangamiza dunia hii. Kwa hiyo andiko linasema Bwana hakawi kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia. Sawa? Bali uvumilia kwenu. Mungu anavumilia kwetu. Maana hapendi mtu yeyote apotee. Mungu hataki mtu yeyote apotee. Bali wote wafikirie toba. Mungu anataka wanadamu wote wapate kufikiria toba, wapate kujitoa kikamilifu, maana Bwana anakuja kuangamiza dunia hii na wote walio madadi yake. Anakuja kuangamiza na kupoteza. Na anataka watu ambao wanasikia sauti hii ama watu ambao wanasikia ujumbe huu wapate kufanya uamuzi ambao ni uamuzi wa busara. Kwa sababu gani? Mungu anakuja kuangamiza dunia hii na anakuja kumaliza ujumbe ambao unaelekea katika kipindi hiki, ujumbe wa malaika tatu, ujumbe ambao ni wa kuokoa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana Mungu anazungumza nasi kwa jinsi tofauti tofauti. Kwanza, kuna mtu labda anajiuliza, kwa nini mumeamua kuweka sinema na picha kama hizi? Hii tunatoka kwa Mungu mwenyewe. Habakuki 2 mstari wake ni wa 2. Habakuki 2 mstari wake ni wa 2. Anasema, ana kuna mzee ako na watoto hapo. Si angechukua kiti hapo waketi. Viti ni vingi hapa mtumishi. Soma mtumishi andiko. Habakuki 2:2 nasema Bwana akanijibu. Eh? Bwana akanijibu. Eh? Hey. Akasema. Akasema nini? Iandike njozi. Mungu anasema iandike njozi. Ukaifanye iwe wazi sana katika kibao. Sawa? Ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Ili yule ambaye anaisoma, wewe ambao unapita utakaposoma na kuangalia ujumbe huu,
upate kusoma kama maji. Kwa sababu gani soma? Maana njozi hii ehe bado ni kwa wakati uliamriwa. Soma. Inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake. Eh, wala haitasema uongo. Haitasema uongo. Ijapokawia. Eh, ingoje. Kwa nini? Kwa kuwa haina budi kuja. Eh, haitakawia. Mungu anasema njozi hii haina budi na inakuja. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye ametoa idhini ya watu wapate kufundishwa kupitia kwa mifano. Maana mifano Mungu ametumia njia hiyo kueleza kweli tofauti tofauti. Maana hiyo ndio njia yake ya kufundisha. Hosea unaposoma kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10. Mungu anazungumza anasema amenena na hao manabii. Wewe tafuta Mathayo 13 mstari wa 10. Bina nukuu Hosea 12 mstari wa 10. Anasema tena nimenena na hao manabii. Nami nimeongeza maono na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hiyo Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Hili wa Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti ili watu wapate kuelewa na wapate kujua wako wapi, wanatoka wapi na wanaelekea wapi. Na hata Yesu alipokuja akafundisha kwa njia hiyo. Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Wa 10 nasema namna gani? Wakaja wanafunzi wakamwambia, ndio kwa nini wasema nao kwa mifano? Ehe. Akajibu akamwambia, akamwambia nini? Ninyi mmejaliwa kusijua siri za ufalme wa mbinguni. Sawa. Bali hawa hawakujaliwa. Hawa hawakujaliwa. Kwa sababu hiyo Yesu akasema nini? Teremka mstari wa 34 hapo. Inasema ndio basi yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano. Hayo yote maandiko yanasema, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano. Wala pasipo mfano hakuambia neno. Kwa hiyo Yesu alifundisha kwa njia mifano, akatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Na ndio sababu katika majuma haya Mungu akitujalia tutakuwa tunaangalia kwa njia mifano mtumishi wa Mungu. Naam. Kama vile imewekwa kwenye picha hapa katika sinema hapa, ili upate kuelewa tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Kwa sababu gani? 46 aya ya 9 kitabu ni cha Isaya. Nina imani ndio hiyo. Mungu anatueleza mambo ambayo ni ajabu katika maandiko matakatifu. Tena Mungu ametumia mifano ili watu wa Mungu wakapate kuelewa. Kwa hiyo usiache nyuma mkaji wa jua kali, karibia upate kusikia ajabu, upate kusikia ujumbe ambao ni wa ajabu hujawahi sikia tangu uzaliwe. Soma andiko mtumishi. Na sasa Bwana asema hivi, hey, yeye aliyeniumba tangu tumbo. Unasoma ngapi? 49:5. Ah ah, 6. 49:6. Eh, ni 9 ama ni 9 sijui. Naam, asema hivi. Nakuambia, ah ah. Kuna andiko liko pale ni 49:6 ama 46:9. 46:9. Hebu angalia 46:9 barikiwa. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Soma. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Mungu anakuambia mkaji wa jua kali, kumbukeni mambo ya zamani za kale. Maana mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Wala hapana mwingine. Soma. Mimi ni Mungu. Ehe. Wala hapana aliye kama mimi. Ehe. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Sawa. Nikisema shauri langu litasimama. Alafu nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Tunaomba. Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru sana kwa jioni njema umetujalia uhai. Uangalie umekusudia watoto wako wa sehemu ya jua kali wakapate kusikia sauti yako kupitia kwa ujumbe wa unabii. Tunakuomba tunapoanza Bwana kwa pamoja nasi, tutumia watumishi wako kama vyombo, bali tufinyange na upate kuinuliwa mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Angalia, kuna vitabu ambavyo katika dunia havisomwi katika ulimwengu wa sasa. Kipindi cha mchana mtumishi, tumekuwa tukiangalia habari za manabii wa uongo ambao wametokea. Tukaona Muhammad, akina Kanyale, akina Uhuri. Sasa ndio umefika. Wote tunaweka hapa na tupate kudhibitisha. Na manabii wengi ambao katika dunia, kuna vitabu ambavyo wamenyima wanadamu hawasomi katika makanisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kitabu ambacho kinazungumzia kuhusu Kristo na kanisa lake. Kitabu cha pili ni kitabu cha Danieli, na kitabu cha tatu ni kitabu cha Ufunuo.
Kwa nini vitabu hivi vimefichwa? Maana Mungu amefunua siri za ajabu katika vitabu hivi na anataka watumishi wake wapate kuelewa. Lakini shetani akaja akadanganya wanadamu na akawaambia wasielewe vitabu hivi na wasifuatilie vitabu hivi. Lakini Mungu naye akatuonya, akatuonya aje? Wakorintho ya pili, sura ya pili, aya ya 11. Bwana ni mwema kwa sababu ametufichilia mapema tupate kuelewa. Tusije tukadanganywa na kudanganyika. Mungu amefunua siri za shetani mapema na amezifunua watu wapate kuelewa. Lakini watu wengi wameshtekwa katika wamenaswa katika mtego wake. Soma mwalimu wangu. 2:11. 2:11. Wakorintho ni wapeni. Shetani asije akapata kutushinda. Andiko nasema shetani asije akapata kutushinda. Kwa maana hatukosi kusijua fikira zake. Hatukosi kuzijua fikira zake. Sasa swali tunauliza, fikira za shetani zinajulikana aje na Mungu ametufunulia aje? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Isaya 14 mstari wa 12. Isaya 14 mstari wa 12. Mungu ameeleza ukweli tofauti tofauti katika maandiko matakatifu. Na ndio anataka wakaje wajiwakali wapate kuelewa. Na Mungu ametuonya shetani asije akapata kutushinda, maana atukose kuzijua fikira zake. Soma mwalimu wangu. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Ndio. Ewe nyota ya alfajiri. Mwana wa asubuhi. Sawa. Ewe nyota, jinsi ulivyoanguka kabisa. Hey. Ewe uliyowaangusha mataifa. Sawa. Nayo ulisema moyoni mwako. Shetani alisema moyoni mwake atapanda mpaka mbinguni. Agenda yake ya kwanza, shetani akasema atapanda mpaka mbinguni. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Agenda ya pili shetani akasema, ndio tunazifichua hizi katika jua kali leo. Agenda ya pili shetani akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Yaani akataka abudiwe, akuwe na ufalme kama ufalme wa mbinguni. Maana kiti kinakaliwa na mtawala, mwalimu wangu. Naam. Kiti kinakaliwa na mfalme. Kwa hivyo shetani akasema kando na kiti cha Mungu, anataka kuwe na kiti chake, akuwe kama mfalme. Agenda ya tatu akasema nini? Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Eh, hey. Katika pande za mwisho za kaskazini. Akataka pia naye ibada kama vile Mungu wa mbinguni anaabudiwa. Naye kadai kuwa na ibada yake. Agenda ya nne akasema nini? Nitapaa kupita vimo vya mawingu. Na agenda ya tano akasema namna gani? Nitafanana na aliye juu. Shetani aliposema anataka afanane na Mungu aliye juu, ikabidi afukuzwe kutoka mbinguni. Maana wangeweza kutawala wote pamoja, ikabidi afukuzwe. Na akafukuzwa kama kitu kilicho najisi. Ezekiel 28:14. Shetani akafukuzwa kutoka mbinguni. Maana alitaka kujinua, alitaka kufanana na Mungu, alitaka abudiwe, akuwe na ufalme wake, akuwe na kiti chake. Haikuwezekana. Soma andika mtumishi. Wewe soma. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye. Ehe. Nami nalikuweka huko na huko. Ehe. Kati ya mawe ya moto. Ndio. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Ehe. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Sawa. Kwa wingi wa ujuzi wako. Hey. Watu walikujaza udhalimu ndani yako. Ndio. Na wewe umetenda dhambi. Hey. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo. Nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Kwa sababu hiyo shetani akaambiwa ametolewa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu gani? Kama kitu kilicho najisi. Na ndio sababu unaona kipindi chetu Mungu amefunua siri za shetani watu wapate kujua, na ameufunua katika ujumbe wa malaika watatu. Ati amefunua katika ujumbe wa malaika wangapi, mwalimu wangu? Malaika watatu. Amefunua katika ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni kitu gani? Aya, huyu mtu amesema kitu gani? Hii ujumbe wa malaika watatu mbona sijaisikia? Kuja kwa kiwanja usikie vitu vya ajabu. Hapa ni Biblia tunafundisha, watu wapate kuelewa. Hatuna Biblia yetu. Ile Biblia ambayo unatumia, hiyo ndio unafaa kuisoma na upate kuelewa. Kwa hiyo kipindi chetu Mungu amefunua ujumbe wake katika ujumbe wa malaika watatu. Kivipi? Ufunuo 14, soma mstari wake wa 14 mtumishi. Barikiwa sana. 14:14 inasema. Inasema nini? Kisha nikaona na tazama. Hey. Wingu jeupe. Yohana wapati mwakaangalia kaona wingu jeupe. Na juu ya wingu hilo ameketi mmoja. Hey. Mfano wa mwanadamu. Na kumbuka leo tunafanya utangulizi. Juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, alafu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake. Kama vile unavyoona, kumbe hii Biblia kitabu cha Ufunuo tunasoma, alikuwa na taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, alafu
Na katika mkono wake mundu mkali. Katika mkono wake alikuwa na mundu mkali, ule wa kuvuna. Soma. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu, akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu. Hapa ndio watu wana, kuna watu wanaangalia kutoka Marekani, Japani, kote kote. Wanataka kuona hicho kitu. Soma mtumishi, katika mkono wake alikuwa na mundu mkali. Kisha malaika mwingine akaja akamwambia kitu gani? Soma. Tia mundu wako ukavune. Akamwambia tia mundu wako ukavune. Kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja. Kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja. Kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi. Nchi ikavunwa. Nchi ikavunwa. Yaani mazao yamekomaa, anakuja kuvuna. Hapo anakuja kuvuna mpunga, wala ngano, wala mahindi, wala kitu gani. Alikuwa anakuja kuvuna watumishi wa Mungu ambao wameshika ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo anapokuja kuvuna mwalimu wangu, si kuna kitu ambacho kilipandwa? Ndio. Kilikuwa kitu gani? Rodi mstari wake ni wa sita sasa. Nikuonyeshe jambo. Leo ni utangulizi. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusalimiane watu wa pikipiki pale nyuma, barikiwa sana. Sikiliza, ndio akuja kuvuna, kuna kitu ambacho kiko. Kwanza kimeanza. Soma mtumishi. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Ndio. Awahubiri hawa kao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema nini? Akasema kwa sauti kuu. Malaika huyu ujumbe wake akasema kwa sauti kuu. Mcheni Mungu. Ujumbe wake akasema, wanadamu wakaji wa jua kali, wa Eldoret, uwasindikisho, mcheni Mungu na kumtukuza. Tena mumtukuza Mungu. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hajasema saa ya hukumu yake itakuja. Elewa kisho imekuja. Maandiko yanasema saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hivyo msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya Mungu, ibada ya kweli. Watu walikataa ibada ya kweli. Ah, tusome, weka wena, weka kala oni. Inaitwa nini? Uzi wa Biblia hapo mwalimu wangu, Naam. Alafu wende wa Kolosai 2 mstari wa 23. Watu waliacha ibada ya kweli, ibada ya Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Kwa sababu watu waliacha ibada ya kweli, na nitakuonyesha hapa utaona vitu vya ajabu sana. Hapa tutakuonyesha vitu vya ajabu. Oh, utashangaa sana. Utashangaa. Malaika huyu ujumbe wake anarudisha dunia katika ibada ya kweli. Soma mtumishi. Mambo hayo. Sikiliza. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima. Katika namna ya ibada. Mlio jitungia wenyewe. Kwa hivyo hiyo si ibada ya Mungu, ni ibada ambayo wanadamu walijitungia. Sasa malaika wa kwanza anakuja kurudisha watu ujumbe wake katika ibada ya kweli ya Mungu. Maana watu waliacha ibada ya kweli ya Mungu. Na panapo majaleo tuwafundisha hii mambo yote hapa. Yohana hapati murudi ufunuo mtumishi. Yohana hapati malipo ona malaika wa kwanza akipita. Kisha akaona malaika wa pili. Malaika wa pili ujumbe wake ulikuwa ni gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8 mtumishi zao. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka. Malaika huyu wa pili anakuja na ujumbe anasema, umeanguka. Umeanguka Babeli, mji ule mkubwa. Ndio. Maana ndio uliowanywesha mataifa yote mfinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hiyo malaika huyu anaambia dunia yote kwamba Babeli umeanguka. Maana ndio umenywesha mataifa yote mvinyo ya uasherati wake. Sasa hivi kitu gani hiki tumesoma hapa mwalimu? Ati Babeli imenywesha dunia mvinyo ya uasherati wake. Hivi kitu gani tumesoma? Lazima tufungue fumbo katika Biblia. Ndiyo. Katika Biblia mtumishi, kuna Babeli tatu. Ati kuna Babeli gapi katika Biblia? Tatu. Babeli ya kwanza. Ndiyo. Ni gani? Ndio tuone huyu anatuambia Babeli gani imeanguka. Babeli ya kwanza ni gani? Mwanzo 10 mstari wake ni 8. Inasema 18 mwanzo. Ehe. Mwanzo 10 mstari wake ni 8. Mwanzo 18. Kushi. Ehe. Akamzaa Nimrodi. Sawa? Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Hey.
Alikuwa hodari kuinda wanyama mbele za Bwana. Sawa? Kwa hiyo watu unena kama ni mrodi. Watu unena kama ni mrodi. Hodari wa kuinda wanyama mbele za Bwana. Soma. Mwanzo wa ufalme wake. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi. Ulikuwa Babeli. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi. Ulikuwa ni Babeli. Na Ereku. Na Ereku. Soma. Na Akadi. Na Akadi. Na Kalne. Na Kalne. Katika inji ya Shinari. Kwa hivyo chupuko la Babeli ilichipukia katika inji gani mtumishi? Shinari. Hapo ndipo chupuko la Babeli, uovu wote unachipukia Shinari. Hapo ndio Babeli ilichipuka. Babeli ya kwanza ilitawaliwa na mfalme aliyekuwa anaitwa Nimrodi. Mtu wa kwanza kwa kukusanya watu chini ya jua kama mfalme Nimrodi akainua mfalme wa Babeli. Usikwe na wasiwasi. Tutaangalia hivi vitu vyote. Leo tunaweka utangulizi tu, mtumishi. Naam. Watu waelewe, hatuna mbio. Ndio. Tunaweka utangulizi tu. Babeli ya kwanza ni Nimrodi. Babeli ya pili ni gani? Danieli sura yake ya kwanza, mstari yake ni wa kwanza. Inasema. Na soma. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda. Ndio. Nebukadnezar mfalme wa Babeli. Nebukadnezar mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausuru. Alafu Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake. Sawa. Pamoja na baadhi ya mfalme ya vyombo vya nyumba ya Mungu. Soma. Na yakavichukua mpaka nji ya Shinari. Akavichukua mpaka nji ya Shinari. Elewa jambo moja jioni ya leo. Babeli iko na tabia ya kujenga juu ya Babeli iliyotangulia. Hadi nimesema aje mtumishi. Babeli ina tabia ya kujenga juu ya Babeli iliyoitangulia. Kosa vitu vingine vyote, lakini usisahau hiyo. Babeli iko na tabia ya kujenga juu ya Babeli iliyotangulia. Ndio maana unaona Babeli chipuko lake la Nimrodi ilianza katika nchi ya Shinari. Babeli ya pili chipuko lake linachipukia katika nchi ya Shinari. Babeli ya Nebukadnezar. Swali, Babeli ya tatu ni gani? Ufunuo 17 mtumishi, tuwaonyeshe wakaaji wa jua kali ili kesho wasikose kukuja kwa kukutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunataka tuwaonyeshe tu Babeli ya tatu ni gani? Sikiliza. Ufunuo 17 aya ya kwanza teremka pole pole mtumishi. Akaja mmoja wale malaika saba. Sawa. Mwenye vile vitasa saba. Hey. Akanena nami akasema. Akasema nini? Njoo huku. Akasema njoo huku. Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Hata wewe mkaji wa kipo hapa hapa. Wapi hapa? Jua kali. Njoo huku. Tutakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Aketie juu ya maji mengi. Soma. Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Wafalme wa nchi zote, Kenya, Uganda, Tanzania, Afghanistan, Marekani, wafalme wote wa nchi zote wamezini naye. Alafu nao wakao katika nchi wamelevya kwa mfinyo wa sharati wake. Wewe pamoja na mimi, wakaaji, raia wa kawaida, wamelevwa kwa mfinyo ya uasherati wake. Ah! Hili nini? Soma mtumishi. Akanichukua katika roho hata jangwani. Alafu nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Yohana wa Patmo akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana kama vile unavyoona hapa. Alafu mwenye kujaa majina ya makufuru. Alikuwa amejaa majina ya makufuru. Mwenye vichwa saba na pembe kumi. Soma. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Ehe. Na nyekundu. Ndio. Amepambwa kwa dhahabu. Hey. Kito cha thamani. Soma. Na lulu. Ndio. Na yeye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Ehe. Kilichojawa na machukizo. Hey. Na majafu ya sherati wake. Alafu na katika kipaji cha uso wake. Sikiliza hapo. Sikiliza. Katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa. Hey. La siri. Kumbe ni la siri. Alijulikana na watu hivi hivi mtumishi. Naam. Ni jina limeandikwa la siri. Gani? Babeli mkuu. Babeli mkuu. Mama. Hey. Wa makahaba na machukizo ya nchi. Kumbe huyu ndio mama wa makahaba wote. Hata hapa anaitwa jua kali. Huyu ndio mama wa makahaba wote. Huyu. Ah. Yohana akashangaa ni kitu gani? Endelea mtumishi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Sawa. Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Ndio. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Hey. Na yule malaika akaniambia. Malaika akasema nini? Soma. Akaniambia kwani kustaajabu? Malaika anasema kwa nini unastaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu. Hata wewe usistaajabu. Tutakwambia siri ya mwanamke huyo. Na mnyama huyo amchukuae. Na mnyama huyo amchukuae. Yenye vile vichwa saba na zile pembe kumi. Tutakwambia habari hii. Lakini hii si ya leo. Ningependa tu upate kujua
Babeli katika Biblia ni tatu. Babeli ya kwanza ya Nimrod, Babeli ya pili ya Nebukadneza, na Babeli ya tatu ni Babeli ya huyu mama, ya huyu mwanamke ambaye amezini na wafalme wote wa dunia nzima. Yaani huyu mama na amefanya vitu vya ajabu sana. Mtumishi, naam. Yohana wakati alipoona vitu hivi, alishangaa, akaona malaika watatu. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. 14:9 inasema, wakaji wapa msikwe na wasiwasi. Hivi vitu vyote Mungu ametaka tujue na tutajifunza katika maandiko matakatifu. Soma mtumishi. 14:9 inasema, kumbuka malaika wa kwanza anarudisha dunia yote. Hata hapa jua kali. Na mwingine katika ibada ya kweli, malaika wa pili ameonya dunia dhidi ya Babiloni. Babiloni imeanguka. Sasa malaika wa tatu naye anasema kitu gani? Soma. Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu. Akasema kitu gani? Mtu awaye yote hey, akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Aenda polepole mtumishi, watu wapate kuelewa. Mtu awaye yote. Hata tena. Sikiliza ujumbe wa malaika wa tatu. Anasema nini? Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu. Akasema kitu gani? Mtu awaye yote. Mtu awaye yote. Kumbuka wewe ni mtu uko hapa. Hapa jua kali. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Mtu awaye yote hata mkaji wa jua kali akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Na sujudu sanamu ya huyo mnyama na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Ehe. Au katika mkono wake. Au katika mkono wake. Yeye naye atakunywa katika mfinyo wa kadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Sasa tunauliza swali. Hii ni vitu gani hivi vyote ambavyo Mungu anatueleza katika viwanja mtumishi? Naam. Mungu anatueleza mambo mengi. Tupate kuangalia na tupate kujifunza. Tunapo yani leo ni siku ya kuweka utangulizi mwalimu wangu. Ndio. Injili ya milele kwa wanadamu wapate kujua kwamba Mungu anaanzisha ufalme wake hivi karibuni, na Mungu ametaka watu wapate kuelewa. Na usome ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anaanzisha dunia yote katika ibada ya kweli. Malaika wa pili, Babeli umeanguka. Na malaika wa tatu usipatikane katika ibada ya mnyama na sanamu yake, au kupokea chapa katika mkono wako, au katika inaitwa nini, forehead mwalimu wangu, kipaji cha uso wako. Kipaji cha uso. Usije ukapokea vitu hivi vyote. Ujumbe huu Mungu anataka watu wakapate kuelewa namna gani. Siku moja Yesu alikuwa ameketi na wanafunzi wake. Katika na wanafunzi wakakuja wakamuonyesha, tafuta kitabu cha Mathayo sura yake ni 24:15 inasema. Ah ah. 24 mstari wake wa 3. Barikiwa sana. Asante sana. Angalia, wajenda wakamwambia Yesu, wakamuonyesha, angalia vile hii nyumba imejengwa, ilijengwa na mfalme Suleimani, imejengwa kwa miaka mingi, imewekwa dhahabu, iko sawa. Makosa kama ambayo tunafanya hata wakati wa leo. Hatutaki kuinua kazi ya Mungu juu, hatutaki kumwangalia Mungu. Yesu akawaambia, hii yote hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Hata hii magari unaona ikizunguka hapa, hata hii nyumba unaona imejengwa hapa, hakuna hata moja itasimama ngoja Yesu atakapokuja. Wanafunzi wakashangaa, ala, Yesu kwani amemaliza kitu gani? Wakaenda wakampata ameketi peke yake. Sasa peke yake wakamuuliza swali, mstari wa 3 wakasema namna gani? So, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, hey, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema. Wakisema nini? Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Wanamwambia Yesu, sasa Yesu faja hivi. Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Naye ni nini dalili ya kuja kwako? Na ya mwisho wa dunia. Yesu sasa anawajibu vizuri, kwa sababu swali wameuliza ni swali la maana. Yesu akamwambia kitu gani? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye. Yesu anasema, angalieni mkaji wa jua kali, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema. Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Na watawadanganya wengi. Watadanganya wengi. Nanyi mtasikia. Yesu anasema kwa sababu watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, watatokea na kudanganya watu wengi. Watu wengi watadanganywa. Nakumbuka ile somo tulikuwa tunaangalia mchana. Watu watadanganywa na manabii wa uongo na makristo wa uongo. Mwalimu wangu. Naam. Hebu soma mstari wake ni 24. Hapo 24. Mstari wake ni 24. Inasema, "Eh, 24 kwa maana eh watatokea makristo wa uongo." Yule mtumishi wa sauti sasa ajiandae hapa. Hapa tunataka kuweka vitu hapa. Watu wapate kuelewa ili wasidanganywe mtumishi. Ndio. Tusije tukatoka hapa Yesu atupige kiboko aseme mbona mkuambia watu? Mlificha. Eh, mbona mkuambia watu? Tunataka watu wapate kuelewa, wapate kufahamu. Mtumishi uko wapi wa sauti? Barikiwa sana.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Yesu anastangaza anasema maana watatokea makristo wa uongo. Kwa hivyo Yesu alijua nyakati za mwisho, wakati historia dunia inazidi kufungwa, watatokea makristo wa uongo, watadanganya watu na watu watadanganyika. Huyo bwana alitokea hapa Tanzania akasema yeye ni Kristo. Sauti iko wapi? Padisha sauti mtumishi. Mwanzo na mwisho Mungu. Sauti iko wapi? Na Omega. Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho Mungu, muumba wa mbingu na nchi na viumbe vyote. Miaka 2000 iliyopita ulikuja ulimwengu ukanikataa. Lakini baada ya ulimwengu kuweza kunikataa, ndipo ambapo nimefanya kazi kwa kipindi kifupi, nikaacha msaidizi. Msaidizi hakueleweka. Watu wakafanya tofauti. Kwa hiyo nimeamua kuja tena. Sikia jamaa. Alfa na Omega. Mungu wa mbingu na ardhi na viumbe vyote. Sikiliza. Huyo mtu anakula ugali na mrenda na vitu vingine. Anaambia watu yeye ndiye Alfa na Omega. Na maneno ya Yesu aliyozungumza mtumishi. Naam. Akasema atatokea makristo uongo. Huyo anakuja kutangaza kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Si tuingilie kwa maandiko tu, angalie Alfa na Omega ni nani. Ndio. Mwalimu wangu. Naam. 44 mstari wake ni wa 6 kitabu cha Isaya. 44:6. Huyo amekuja kuambia watu yeye ndiye Alfa na Omega. Na uelewe jambo moja, watu ambao tunaishi karne ya mwaka wa 2021, tuko katika hatari kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Mambo mengi yanatukia mbele ya macho yetu, tukitazama tu haya mambo tumekuwa tukihubiriwa tangia zamani. Watatokea makristo uongo, watu watajifanya waungu katika dunia. Tulikuwa tunaona ni kitu ambacho haitatokea, sasa hivi inatokea ikionekana. Huyo anasema yeye ni Alfa na Omega. Swali, Alfa na Omega ni nani? 44:6 kitabu cha Isaya. Bwana mfalme wa Israeli. Hey. Mkombozi wako. Ndio. Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana wa majeshi aliomba mbingu na ardhi, anasema aje? Mimi ni wa kwanza. Hey. Na mimi ni wa mwisho. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ndiye wa kwanza na ndiye wa nini? Mwisho. Yeye ndiye Alfa na ndiye nini? Omega. Ufunuo 1 mstari wake ni 8. Lakini huyu anakuja kuambia watu yeye ndiye Alfa na yeye ndiye Omega, na watu wamemfuata. Mimi ni Alfa. Ndio hata saa zingine anasema hata kama unakula ugali na miwa, unaweza amini kitu kama hii? La. Sikiliza, soma mtumishi. Mimi ni Alfa. Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho. Alafu asema Bwana Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye Alfa na Omega. Aliyeko, hata aliyekuweko na aliyekuweko na atakayekuja. Yaani ametukuka milele zote. Mwenye enzi. Ametukuka, alitukuka na atazidi kutukuka mtumishi. Naam. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Lakini wametokea wa uongo. Huyo si wa kwetu hapa Kenya. Huyo ni wa Tanzania. Wacha tuingie hapa kwetu Kenya. Inasema namna gani? Hapa kwetu Kenya, mtumishi. Naam. Hapa kwetu Kenya kuna watu wametokea wakataja hao ni Yesu. Hapa kwetu Kenya. Hapa. Tunaangalia tu, tunashika hapa Tongareni. Tunapanda gari hapa Climax ama gari Eldoret Express. Tunaenda paka Bungoma hapa. Tunapatana na mtu amedanganya watu, na utaona huyu mama ameshika Biblia lakini maskini asomi. Hata hajui nini iko kwa hiyo Biblia. Na kuna mtu ako hapa, huyu na kanzu ya red. Huyo jamaa hapa. Anasema yeye ni Mungu. Angalia. Ala, Tongareni sisi hapa chini mtumishi. Chini hapa. Ni pande hii. Huyu ni Yesu. Yesu Muluya huyu. Ni Yesu. Ukienda kwake anakuchinjia kuku. Anakula busuma. Na ana jino. Na ana jina moja. Na ati ni Yesu. Na watu wameamini kwamba ni Yesu. Yesu wa wapi mtumishi? Wa Tongareni. Hata huko kwetu Kuizero hatumjui huyu. Sasa kama hatumjui huyu ni wa wapi? Yesu akasema watatokea makristo wa uongo. Rudi Mathayo 24 mstari wake 24, tunapoangalia inasema kwa maana hey, watatokea makristo wa uongo. Andiko nasema
maana watatokea makristo wa uongo kama huyu na yule mwingine tumeona, alafu na manabii wa uongo, na manabii wa uongo pia watatokea, alafu nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Sikiliza, Mungu anasema hawa manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule, ili wapate kuwapoteza hata yamkini wale walio wateule. Manabii wa uongo watatokea duniani, watadanganya watu, watu watadanganyika, watatoa ishara kubwa na maajabu. Hawa ni manabii, manabii wa uongo, manabii ambao waongozi watu katika kweli ya maandiko. Leta ya Mose, leta ya Eliza. Angalia manabii wa uongo, angalia. Leta ya ba. Angalia vitu wanafanya. Taya ne saya ba. Angalia vitu wanafanya. Manene mo santa ya ba. Angalia vitu wanafanya hawa manabii wa uongo. Leta ya ba. Leta ya ba. Taya ne saya ba. Angalia. Ya mama. Sasa hiyo anasema ni kitu gani? Ya mama mama. Ala. Yekera maujuru suji nini hapo? Suji gaga gaga na. Alafu anapiga mguu chini, pa watu wanaanguka chini. Na watu wanasema aki huyo ni nabii wa kweli wa Mungu. Mimi nakuuliza mtumishi. Kuna wakati wowote Petro aliyopiga mguu chini watu wakaanguka? Hakuna. Na Yesu? Hakuna. Angalia, watu tunasoma Biblia gani? Ndio sababu Mungu anataka wakaaji wa jua kali usije ukasema sikuwahi sikia. Hiyo ndio kitu Mungu hataki. Ulisikia lakini ulifanyia nini ujumbe? Yesu akasema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Watu wengi wamedanganywa, watu wamedanganyika. Watu ukiangalia katika dunia wamekaa katika hali ambayo si hali nzuri, yani watu wamemkataa Mungu, watu hataki kusikia ujumbe wa kweli. Hawa tunaoangalia maelfu ya watu hawajakuja kusikia ujumbe wa Yesu Kristo. Hapana, wameambiwa come, wameambiwa come expecting a miracle. Sio kuja usikilize ujumbe wa malaika watatu. Hapana, kuja upokee muujiza wako. Kuja Mungu anene nawe. Ananena nawe kwa njia gani? Kwa muujiza. Hawa watu maelfu hawajakuja kusikia ujumbe wa Yesu Kristo. Hapana, wamekuja kupokea miujiza na maajabu ya uongo ile tuliona inaongoza. Mtumishi, soma, rudia andiko hilo. Ufunuo 16 mstari wa 13. Rudia andiko hilo kwa wale ambao wamekuja leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusalimiane kule nyuma. Bwana asifiwe. Amen. Amina. Sikiliza, wamekuja kuangalia miujiza na maajabu za uongo ambazo zinaongozwa na nani? Ufunuo 16 mstari wa 13. Soma. Nikaona roho tatu za uchafu. Ehe. Zilizofanana na vyura. Sawa. Zikitoka katika vinywa, katika kinywa cha lile joka. Usikue na wasiwasi. Utakuja kuelewa joka ni nani. Zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama. Alafu na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Soma. Hizo ndizo roho za mashetani. Hizo ndizo roho za mashetani. Fanyazo ishara. Kumbe kazi yao ni kufanya ishara. Zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote. Angalia, kazi yao ni kufanya ishara. Watu kuja ukipokea muujiza. Angalia. Huyo ni nabii. Huyo ni nabii huyo. Ni nabii. Huyo ni nabii. Lakini huyu si nabii, huyu ni askari. Sasa hapa niko na shida na hii picha mtumishi. Naam. Niko na shida na huyu nabii. Kwa sababu gani? Ninaposoma Biblia, inaniambia manabii ama watumishi wa Mungu huwa wanalindwa na GSU na Reke Scott ama kina nani? Na 34. Wewe usitaje. Acha Biblia itaje mtumishi. Naam. 34 is Zaburi, mstari wake wa 7. Malai watumishi wa Mungu huwa wanalindwa na kina nani? Lakini ukiona vile huyo amechomoka hapa, wale ambao wamemfuata na si mmoja. Angalia. Wewe jaribu useme nataka niende nikutane na nabii. Ile kofi utapata hapa na huyo jamaa utashangaa. Utageukia huko. Angalia. Anasema nini? 34:7 Zaburi. Hey. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Sio GSU ama AP ama Reke Squad. Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wa mchao na kuwaokoa. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanalindwa na nani mwalimu wangu? Na malaika. Lakini manabii wa uongo wa sasa, hiyo ndio kigezo cha kwanza chepesi cha kujua manabii ni wa uongo, akiwemo uori. Uori analindwa na Yesu. Nitakuonyesha sasa hivi.
wakapa na bunduki. Nabii wa Mungu analindwa na AK-47. AK-47 ni ya wakora huko. Yani nabii wa Mungu analindwa na G3. Ala? Nabii? Hapana bwana. Hapana. Lakini ukiangalia hii ndio kukuonyesha hao ni manabii wa uongo. Na amekuja kufanya muujiza. Mtumishi. Jambo la ajabu ni moja. Amekuja kufanya muujiza wa kuponya watu, lakini hawezi kufanya muujiza wa kujilinda. Hiyo ni shida. Bala. Angalia. Kama expecting a miracle, huyu labda anavuta sigara. Yani ni watu ajabu ajabu, nabii huyu. Hata ana Biblia, sijui ni diary ameshika ama ni kitu gani. Hawa watu wote wanapuliziwa pepo. Mashetani wanaanza kuanguka chini. Wanaletwa ili wafanyiwe miujiza. Miujiza, yani na hivyo kichwa. Yeremia 5:30, tayarisha hiyo. Watu angalia. Yeremia 5:30. Watu hawa angalia vile wameanguka hapa chini. Huyu mtu akiamuka hapo chini, muulize. Ninakuuliza. Leo mlisoma nini katika Crusade? Atakwambia we wacha tu. Yule nabii bwana anahubiri is a powerful preacher. Alihubiri nini? Wasikwe na wasiwasi twende kesho kasikia. Ana ajua atakwenda. Hakuna kitu kwa kichwa hakuna. Walikuja kutarajia vitu vingine hapo. Soma andiko usikilize. Yeremia 5:30 nasema nini? Jambo la ajabu. Mungu anasema na usikilize mkaji wa hapa. Mbona nataka kuita hapa mahali kifukare? Jua kali. Mkaji wa jua kali sikiza. Jambo la ajabu la kuchukiza. Tena ilo jambo la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Limetokea katika nchi. Tuko Kenya. Limetokea katika nchi gani? Manabii wanatabiri uongo. Manabii wanatabiri uongo na makuani wanatawala kwa msaada wa hao. Alafu na watu wangu. Hapo ndio Mungu ako na shida na kila mtu ambaye anasikiza ujumbe huu, akitazama akiwa nyumbani, akiwa mahali popote. Mungu anasema na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Unaona vile wamekaa? Wanapenda mambo yawe hivyo. Alafu maliza, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mtafanya nini mwisho wake? Mungu anauliza. Angalia. Huyo amechukua roho ya nyoka. Yule anaitwa Karate Pasta. Nabii anapiga watu teke wanaanguka chini, mtu amepona. Ala. Teke pa chini. Teke chini. Ala. Taikwenda pasta. Ayayayaya. Yaani mimi nauliza mtumishi. Ni siku gani katika kitabu cha Mathayo, Yohana ama Ufunuo Yesu alisema leteni huyo mgonjwa hapa kwanza? Mgonjwa akalete, Yesu akapiga teke, pa, pona. Wapi? Hakuna. Wapi uliona? Hakuna. Lakini watu wametaka kuamini hivyo kwamba huyu mtu nguvu zake ziko kwa mguu. Yaani akikupiga teke unapona. Kama ulikuwa na kifafa unapona. Kama ulikuwa maskini unapata pesa. Kama ulikuwa na nini? Hizo. Mungu anasema nani mtafanya nini mwisho wake? Yesu akasema, rudia Mathayo 24:24. Yesu akasema namna gani?